Simu ni 4G, line ni 4G, sindio? Unafikiria hiyo G inamaanisha nini? Are you ready for the laughter of your life? Naonanga ni kama ni network ime iko mbele yani inafanya rap. We bring you Street Quiz. Funniest name you have ever saved in your phone. Mpita njia. Trick questions. Ukipewa chakula kidogo kwa mazishi yako utafanya aje? Kwa mazishi. Nitaendea addition bana. Street talk. Simon, ni nini mamako ajui kukuhusu? And many more that would extrapolate your adrenaline. Ni dhambi gani wewe ukiangalia kwa maoni yako itakuzuia wewe kwenda mbinguni? Kupenda pesa. Voice of the Street with Mike Umbati, starting this Friday on 14th January at 7:45 p.m. only on Humble Touch Television. Unaweza mtu akona esophagus? Nikuulize na akinipea.